Koma sava uhabari gani? Basi kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe katika channel yetu hii ya Bagamoyo Farm TV kukusogezea trends mbalimbali za sports and entertainment. Yes, it's still Koma sava, the hit song ambao Diamond Platnumz ameitoa na anaendelea kufanya show mbalimbali na imebust worldwide. Hata yeye mwenyewe hakutegemea kama ingekuwa hivyo. Sasa kwa kutokana na ukubwa wa ngoma ya Koma sava na kufanywa challenge hata na baadhi ya watu mashuhuri ikiwemo Paul Abile Pogba, ikiwemo Chris Brown, ikiwemo wasanii wengine mbalimbali ambao tunawafahamu, basi ameendelea kufanya show nchi mbalimbali. Kama tunavyojua alifanya show ya Afro Nation kule Portugal, pia amefanya show Paris, pia asa hivi anaendelea kufanya show huko Dubai. Sasa kupitia comment mbalimbali za wadau, sasa tumefikiwa na DC Mwijaku ameamua kunyoosha mikono na kukubali kwamba kazi anayoifanya Diamond Platnumz ni kubwa na anastahili pongezi zake, na asiache pesa popote ambapo anaona kuna mwanya wa pesa, basi afate asiache. Na amezidi kumpongeza kama mdogo wake kwamba anafanya kazi nzuri, na amekubali kweli Koma sava ni ngoma ya dunia, na amezidi kumsisitiza Diamond Platnumz asiache pesa. Nikukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza notification ili uwe wa kwanza kupata trends mbalimbali. Sasa kupitia komenti ya Mwijaku katika page yake ya Instagram, hii imeonyesha kwamba licha ya kuwa akimponda Diamond Platnumz kwa mambo mengi, lakini amekubali sasa Diamond Platnumz, it's another level. Kwa hiyo tunakupa habari hizi kuendelea kukupa updates na kukuweka katika chati ya kwamba usipitwe na mambo mbalimbali. Ili kuendelea kutoa support, basi ni kwambie tu usisahau kusubscribe, na utaendelea kuwa wa kwanza kupata habari nzuri za sports and entertainment. Unaweza kufuatilia kazi zingine